tuwafanyia maendeleo. Mwaka kwa mazi. Katasi ingo ashuguli yao ndaya ba mazi. Ila faidi majirani. Ila maza manji, bandwanyu wa saa subuhi, bandwanyu wa saa jioni. Daya vila mazi kanduwa mtenyo mbunda kunda kula na maza manji kama kama. Kile kilo kule mbibijua kalita. Ekabai budget yanje si milioni suguri. Kwa sababu ni mradi wa kibinafsi, si ya serikali. Na erauti sola, erauli itanji, amata manji, kanyo na kaoba uka mazi karule. Mazi kwa kubikiru kwa lila kwati. Kweso kunyo si hichiti shino, shios. Tulipima maji mzuri, haina madini mabaya, si ya kuboil. Karatia bande, bande ya rula, nenyu wa usua, hii uchililamba, mazi karia. So maji, hiyo ni shida ambayo, within no time, itakuwa nimesolve. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Hamala, Press Service Unit.